Ukiuliza sasa hivi platform gani rahisi mtu kutengeneza fedha au kutengeneza pesa, kila mtu hatakuwa na jibu la hili swali. Kwa nini? Kwa sababu watu wote wanataka kupata hela mtandaoni. Wote, hata wewe unayesikiliza sasa hivi unatamani kupata hela kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuna kitu ambacho kinachofanya wewe unapata hela kupitia mitandao ya kijamii. Umeona, kuna vitu vingi, kiwemo uwe na bidhaa ambayo watu watanunua, lakini pia uwe na taarifa ambazo watu watazilipia, au uwe na vitu ambavyo au burudani ambayo watu watatamani kuitazama zaidi. Ndio maana mimi ukiniuliza platform gani inaweza kuingiza hela nyingi au inaweza kumtengenezea mtu hela kirahisi, siwezi kukwambia platform hata moja. Kwa sababu ukizungumzia Instagram, yote nayo inataka utengeneze content, utengeneze jamii yako. Ukienda YouTube lazima utengeneze content, utengeneze jamii yako. Lakini pia ukienda kwa Twitter the same same, ukienda Facebook the same same, TikTok, kila platform inataka ufanye hayo mambo. Sasa ni namna gani au ni platform gani inaweza kukutengenezea hela haraka haraka? YouTube inaweza kutengeneza fedha. Tena uzuri sasa hivi YouTube imeshusha baadhi ya masaa. Ilikuwa zamani lazima utengeneze public watch hours ambao ni 4,000, sasa hivi ni 3,000. Lakini pia kuna upate subscribers ambao ni 1,000, sasa hivi ni 500. Kwa hiyo kidogo kuna uheni. Lakini pia achana na YouTube, Instagram inaweza kawa ndo the easiest platform kutengeneza fedha kama unaweza ukaitumia vizuri. Kwa nini? Instagram sasa hivi wanakuja na kitu kinaitwa subscription kwa creators. So unaweza kutengeneza pesa huko. Lakini pia kuacha hilo, unaweza Instagram ukatengeneza brand ambayo watu wakatamani kufanya kazi na wewe, uwafanyie influencing, utoe habari kuhusu huduma zao, bidhaa, kutoa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo I think hizi platform zote lazima huwe ni mikakati. Ila ukisema platform ya Instagram nyepesi, Twitter nyepesi, TikTok nyepesi, hapana. Zote zina kitu cha kitu common kwa pamoja. Mfano, YouTube lazima uwe na consistency ya kutengeneza video na kuposti. Instagram lazima uwe na consistency ya kutengeneza ile audience yako na kuentertain na kuibakisha na wewe kila siku. Lakini pia TikTok the same same, lazima uwe na consistency ya kuposti. Kwa hivyo mimi ninachosema ni kwamba mtu angalie wepesi wake. Je, unaweza kutengeneza content ndefu zile ambazo zinaitwa macro content? Basi tumia YouTube. Lakini wewe kama ni mvivu kutengeneza macro content, hauwezi kutengeneza content ndefu, ila unaweza kutengeneza content fupi fupi tu na watu wakaenjoy, basi tumia TikTok. Lakini pia kama unaweza kutengeneza content hizo fupi fupi lakini mara moja kwa wiki, mara mbili kwa wiki, basi tumia Instagram, kwa sababu Instagram inaruhusu kuposti picha baadaye ukaposti video. Utengeneza picha ukaposti video. So TikTok, Instagram, zote zinaweza zikakutengenezea brand tu, watu wakakujua na ukaanza kupiga zako mitonyo mingine kama kawaida. Lakini pia ukiacha hivyo, Instagram inaweza kukulipa yenyewe kama yenyewe, kama mlivyosikia ime launch subscription na vitu vingine kama hivyo, umeona. Lakini TikTok so far inafika haraka kwa video. TikTok umejitahidi algorithm yao, video zake zinatembea faster sana. Kwa hiyo wewe mtu ajipime, kama wewe ni mzuri wa kutengeneza video ndefu, YouTube ni ya kwako. Lakini kama wewe ni mtu wa kutengeneza video fupi fupi, basi TikTok ni ya kwako. Lakini kama wewe ni mtu wa kutengeneza video moja unakaa baada ya siku kadhaa moja, basi anza na Instagram. Ila platform zote haso ni ile ile. So hakuna platform nyepesi ya kupiga hela.